Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko, sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 10. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Betania, kukabili mlima wa Mizeituni, Yesu aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinacho wakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado. Mfungueni, kamleteni. Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi? Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa. Wakaenda zao, wakamwona mwanapunda amefungwa penye mlango, nje katika njia kuu, wakamfungua. Baadhi ya watu waliosimama huko wakawaambia, mnafanya nini kumfungua mwanapunda? Wakawaambia, kama Yesu alivyowaagiza, nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda, wakatandika mavazi yao juu yake, akaketi juu yake. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi walioyakata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, umebarikiwa na ufalme ujao, na baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, nini maana hadithi ya Jumapili ya Matawi? Ukweli tunaofahamu ni kwamba Yesu amefika Yerusalemu na kuambia wafuasi wake wamletee punda ili aweze kumpanda kuingia Yerusalemu. Yesu alipokuwa anaingia mjini Yerusalemu, umati ulianza kupiga kelele kusema, Hosana, ndiye mbarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu, na kumpungia kwa matawi na kutandaza nguo zao chini kwenye barabara. Simulizi hili limejaa ishara za kutufanya kutafakari mambo ya ndani zaidi. Kwanza ya yote, kushangilia kwa matawi na kutandaza nguo chini kulikofanywa na watu si jambo la bahati mbaya au lilotokea tu. Matawi ni ishara ya ushindi na kufanikiwa kijeshi. Warumi waliwapa matawi washindi wakati wa michezo ya Kirumi, na wafalme waliwapa matawi wananchi wao kufuatia ushindi wa kijeshi. Katika kitabu cha pili cha Makabayo, Wayahudi walishangilia kwa matawi kusherehekea uhuru wa Yerusalemu na Yuda. Kwa upande wa Yesu, umati uliamini kuwa Yesu ni mfalme, yaani waliamini kuwa Yesu ni Masiha ambaye atawakomboa Wayahudi kutoka kwa Warumi na kuwa kiongozi wao. Wayahudi walimtaka Masiha wa kisiasa au shujaa wa kisiasa. Ukiangalia tukio la Yesu kuingia Yerusalemu, linaonyesha kuingia kwa ushindi katika mji. Tukio la ushindi na la matumaini. Hata leo hii sisi tunamtaka Yesu au Masiha wa kisiasa? Tunamtaka Masiha ambaye atabariki siasa na vita tunavyofanya? Tunamtaka Masiha ambaye atakuwa upande wetu tunapopigana vita na maadui? Tunamtaka Masiha ambaye atatupa nguvu kijeshi, atakayebariki maaskari wetu, silaha zetu za vita na ushindi wa kijeshi? Tatizo kubwa ni kwamba Yesu sio Masiha wa namna hii. Kuingia kwa Yesu Yerusalemu kwa ushindi sio kama ushindi wa kijeshi au wa shujaa. Wanaoingia kwa ushindi wa kijeshi
kawaida wanapanda farasi dume aliyehasiwa. Yesu amepanda punda. Hii inamaanisha kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya utume wa amani. Punda anamfunua Yesu kuwa mkulima mnyenyekevu kwenye utume wa amani na sio utume wa kijeshi. Punda ni ishara ya amani. Punda ni mnyama anayetumika mara kwa mara kudharau na kuwadhania wengine. Neno punda sio neno la kudanganya, bali tunalitumia kukejeli watu. Aliandika mshahidi mmoja hivi: punda ni shetani wa kuchekesha mwenye miguu minne. Punda wakati mwingine analazimishwa kubeba mzigo mzito zaidi ya uwezo wake, na ndio sababu ya msemo punda afe mzigo ufike. Yesu anafanya mambo kinyume na matarajio ya watu. Yesu amepanda punda katika kuingia kwake kwa ushindi Yerusalemu. Ni ishara ya kuwainua wadogo. Kwa tukio hili, punda aliye mnyama wa hali ya chini anainuliwa na kukwezwa. Punda anakuwa mahali patakatifu, sio tu kwa mfalme, bali kwa mwana wa Mungu. Tukumbuke kuwa ni punda alimbeba Yesu na Maria katika mwanzo wa maisha ya Yesu, kabla hajazaliwa, wakati wakiwa wanaelekea Bethlehemu. Sasa ni punda tena anambeba Yesu kuingia Yerusalemu kabla ya kifo chake. Alitabiri mwandishi mmoja na kusema hivi: ninyime chakula, nipige mijeledi, nidharau, mimi ni bubu. Ninaitunza siri yangu, wapumbavu. Hata mimi nina muda wangu, muda wa ukali na utamu. Kuna kelele kwenye masikio yangu na matawi mbele ya miguu yangu. Utabiri huu unakamilika siku hii ya leo. Yesu anatuonyesha kwamba kila ambacho tunadhani au kufikiria kuwa hakina thamani, kina thamani kubwa sana machoni pa Mungu. Katika jamii yetu, wanyama ni kati ya viumbe tunaowaona kuwa hawana thamani mbele ya macho yetu. Hivi Yesu atakubaliana na hili? Hivi wanyama wana thamani ndogo sana mbele ya macho yetu? Mbona tunamtumia mbwa kutulinda na tunamtumia ng'ombe kutupatia nyama na maziwa? Yesu anatupa changamoto kuhusu namna yetu ya kuona na kuthamini vitu vidogo na jinsi tunavyotawala uumbaji na wanyama ambao wameumbwa na Mungu. Yesu ni mfalme wa amani, mnyenyekevu aliyepanda punda. Wapendwa, mara nyingi sisi hatupendi kushinda uovu kwa amani, unyenyekevu na kutotumia nguvu. Sisi tunapenda kutumia nguvu na mamlaka. Tunapenda kutumia mabavu na ubabe. Ndio sababu wiki moja baadaye, wafuasi wa Yesu wanapogundua kwamba namna yake ya kushinda uovu ni kinyume na matarajio yao, wataacha kusema hosana na watapiga kelele na kusema msulubishe. Jambo ambalo wafuasi wa Yesu wanashindwa kuelewa ni kwamba ushindi wa Yesu, japo si wa kijeshi, una maana ya ndani zaidi. Yesu hataki kutukomboa kutoka maadui wa muda mfupi, bali anataka kutukomboa kutokana na maadui wetu wote. Anataka kutukomboa tuondokane na asili na mizizi ya tatizo lenyewe, yaani dhambi, uofu na kifo. Huu ndio ushindi uliojificha ndani ya kuingia Yerusalemu kwa ushindi. Huu ndio ushindi Yesu aliyoupata. Yesu alisulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka, akarudi mbinguni, na sisi ndio tunaopaswa kuishi ushindi huu kwa kuwakomboa wahanga wa dhuluma, ukatili, na kutangaza ufalme wa haki, wema na amani hapa ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Amen.